Haleluya. Tunamshukuru tena Mungu Baba kwa kuona Reliance karudi Bukavu hai kisha ajali ya ndege. Wewe mwenye huruma, wewe mwenye upendo, wewe mwenye neema, tunasema asante Baba. Reliance, tirez-moi Mimou des Rois. Candidat député national, numéro 132. Candidat député provincial, numéro 173. Tout a voté, lui Léonce. Bagira Kadjoutou Ibanda. Tout a voté, la Sadjari. Kacha Kassali na Panzi. Tout a voté, lui Léonce. Bagira Kadjoutou Ibanda. Tout a voté, la Sadjari. Zile nyakati, zinafika sasa. Reliance Rimwami, anarudi tena. Yote aliyofanya kwetu, na mengine anafanya tena. Tumchague. Zile nyakati, zinafika sasa. Reliance Rimwami, anarudi tena. Yote aliyofanya kwetu, na mengine anafanya tena. Kumbuka ni yeye kajenga kilometre temwe Bagira Kadjoutou Ibanda. Akaweka éclairage public Bagira Kadjoutou Ibanda. Escalier place du 24 Isder, quartier la défenseur Nanguba Luziba. Aka réhabilité institut Ibanda na institut Bouinzi na collège Alpha J. Tout a voté, la Sadjari. Kacha Kassali na Panzi.
alitenda na anatenda zaidi. Louis Léonce Chérimoy Mimoudiro, candidat député national numéro 132, candidat député provincial numéro 173, Bukavu huyu ndo wetu, karibu kumaliza kazi baba, huyu ndo wetu.